So majama tuko na msanii wetu hapa ni Mkenya lakini ako based US. Nataka tu kufanya ufala kidogo. Dickens hapa hivi mimi ndio majengo. Tuna ka Texas. Texas nasikia waksini wengi. Oxy. So kuna koga na managu, kuna koga na ndizi mopo. I'm going to go to the house. Okay. Alafu toka Halingam kuna ngumu. Ngumu hapo toka Kenya tamake. Alafu mimi nika. Sawa. Sawa. Poa poa sana. Yeah.